Kinara wa ODM na muungano wa Azimio la Umoja ukiongozwa naye Raila Odinga amekamilisha ziara yake eneo la Pwani. Odinga na wandani wake wamekita kambi katika kaunti ya Taita Taveta, ambapo mujibu muungano wa Kenya Kwanza kuhusu deni la kitaifa, wakisema ufisadi uliokita ndio chanzo kikuu cha gharama ya juu ya maisha. Mtazamaji, ni taarifa tutakayokuwa tunipata kwa muda usiokuwa mrefu, ila sasa tuangazie taarifa ya siasa za Pwani, na ni kwamba mmiliki wa kampuni ya Mombasa Cement Hasu Patel amekana madai ya kufadhili kampeni za chama cha UDA eneo la Pwani kupitia mmoja wa kurugenzi MTS Sayani. Kampuni hiyo imesema kwamba tuhuma hizo si za kweli, huku kampuni hiyo ikijitenga na muungano wote ule wa kisiasa. Ni fununu zilizoibuliwa kutokana na rangi ya kampuni hiyo karibiana na rangi inayotumiwa na chama cha UDA. Kampuni hiyo ya Mombasa Cement ikishikilia msimamo kuwa haina uhusiano wote ule na chama cha UDA. Asijitokeze akasema ati Mombasa Cement ndio ana sponsor UDA, ODM, Azimio. Hayupo kokote, kwa hivyo mtu yote ataamua asimam. Sisi hatuna rights ya kumwambia njoo ODM ama Azimio ama UDA. Hii ni kila mtu choice yake, kila mtu ana haki yake ya kupiga kura wapi, lakini sisi kazi yetu ni ya kusaidia wananchi wadogo wakubwa, hatuko kwa siasa kabisa. Tusilete chuki ya kisiasa ama chuki yoyote, hii rangi haihusu chochote. Hii rangi ni ya Mombasa Cement tangu tulipoanza, sio leo ama jana ama wakati UDA ilikuja ndio tulibadilisha hizi rangi zetu. No, vile vile nilivyosema na nasema, hatuko kwa mbio za siasa wala hatuhusiki.